advertisement zitakuwa chini. We, sikiliza vizuri. Number 1, nikakwambia from the 4th, number 4, yule hawezi kuwa president. Kalonzo Musyoka hata fika kwa ballot, hiyo ni wakununuliwa. Raila Odinga amechanganikiwa sana. Saa hii angekuwa ameanza campaign, mambo ya kufuata Ruto, labda watasimama na Ruto, wakuwe alliance. Na hiyo alliance itakuwa na nguvu, na ndio maana sasa nakuja. Number 1. Kwa nini William Ruto ndio atarudi president wa Kenya? Na kama unajipanga ujipange na Ruto saa hii. Nakupea sababu 5 haraka. Na mimi sitampigia kura, lakini ni yeye ndio atashinda. Number 1, power of the incumbency. Hakuna mtu katika historia ya Kenya ameshawahi shindwa midterm. Ati umegonga miaka 5, umebaki miaka 5, mtu wa kuondoe. Raila Odinga alishinda mwaka wa 2007. Wakahesabu kura. Baada ya siku moja, Raila alikuwa ameshinda Kibaki na kura 1,000,000. We, serikali ikaangalia hiyo. TV na radio na kila kitu zikazima kwa siku moja. By the following days zilipoanza kuhesabiwa za Raila zikaanza kukua chache. Every day. Niliwaambia serikali ni malaya mzee. Unajua malaya mzee, ukienda hapa Sabina Joy, upewe na malaya mzee leo. Kesho uende upewe na malaya mdogo. Kesho kuta ukienda utasema lete malaya mzee. Anakufanyaga hebe. Anakuita darling na sweetie. Serikali ni malaya mzee. By the 3rd day walipohesabu kura, zilikuwa zimeerode. Zikabaki Raila yuko mbele. Ndio, yuko mbele na kura 10,000. Lakini kuna constituency moja imebaki. Wakauliza ni constituency gani? Walikuwa mpaka Ruto walikuwa opposition, alikuwa hapa KICC. Na kulikuwa na watu wengi, Raila nani mpaka Kibaki, na Martha Karua alikuwa anatetea Kibaki. Wakasema ndio Raila ndio yuko na 10,000 ahead of Kibaki. Ndio. Lakini imebaki constituency moja gani? Walipotaja jina Tharaka Nithi. Hapo ndio post election violence ya 2007 ilitokea. Kwa sababu Tharaka Nithi ilikuwa na wale walikuwa wameregister kura walikuwa 102,000 wote wa Kikuyu. Waongea ngoja. Serikali ni malaya mzee. Na William Ruto ndio president wa Kenya. Kwa hivyo yuko na power of incumbency. Point number 1. Point number 2, ni rahisi sana William Ruto aungwe na Wajaluo. Na akiungwa na Wajaluo itakuwa repeat ya 2007 na sasa inafanana na 2025. Lakini hii ni mwaka wa 2025, hauwezi na mambo yamebadilika, kura hazitaibiwa. That's number 2. Number 3, work rate. Kuna kitu inaitwa work rate. Work rate ya William Ruto. Jana Arsenal ilikuwa inacheza na Liverpool, tukapigwa bao 2 tukarevenge. Wakati Arsenal tulikuwa tunacheza na Real Madrid. Real Madrid were more technically gifted. Walikuwa na Mbappe, walikuwa na hii Mwafrika sijui anaitwa nani. Walikuwa wazuri. Man by man, Madrid were better, but Arsenal had a higher work rate. Wako defense, wako attack, wako solid, wako na midfield. Hawajui mpira sana kama Madrid, lakini they have a higher work rate. Ruto has a higher work rate than any other politician in the republic. Halalagi. Number 4.
William Ruto was the headmaster of Rigathi Gachagua. Chochote ambacho Rigathi anajua alifunzwa na Ruto. Sasa Gadiora na Teta ni nani anashindaga mwingine? Gadiora ndio alifunza Teta. Hakuna siku Teta atashinda Gadiora kwa sababu Teta bado anaendelea kufuata method za Gadiora za zamani. Na Gadiora ame-invent zingine leo. Sasa wakishatumia Gabriel Jesus, akishachapa wanatupia Arsenal. Sasa wewe unaweza ukashinda mtu na unaendelea na kutupiaga matayas zimeisha. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ni spare ni ile gari mzee. Yeye atakaa number 2 kila siku, hawezi kushinda Ruto. Ruto is the master. Na Rigathi is the student. Na ndio maana amepelekwa hapa kotini na hakuna Kamukikuyu hata kamoja kalifanya maandamano, hata kamoja. Wote walikuwa huku wanafanya hawking. Rigathi Gachagua hawezi kumshinda William Ruto. Kama unapanga mambo yako, panga William Ruto akiwa president wa 2027 ya mwisho. Na nikuambie na unisikilize na usikanipige wewe mtu wa Ruto. William Ruto ataiba kura za 2027. Hata kama ni wewe ungeiba. Kazi ya serikali ni kuimba kura, kuiba. Sahi wa Somali wanakuwa registered from Somali, wanavukishwa. Wameregister wengi. Hiyo ndio kazi ya serikali. Serikali iko na more intelligence. Na intelligence ni ya maana. Wanakuaga wanajua ni nani atashinda. We, sikiliza aliende kwa